kisasi cha mzimu ni bonge la movie ya Kitanzania iliyopikwa ikapikika. Ni movie iliyojaa machungu na matamu, mauaji ya kikatili. Mateso yasiyo na hatia. Mapenzi. Na maajabu ya kutisha. Kutana na wasanii mahiri ndani ya kisasi cha mzimu. Chilo. Snura Mush. Echi baba hakuniua mimi. Echi baba. Tea. Pasha. Shasta. Na wengine wengi waliobobea katika fani hii. Ili kupata uhondo huu, pata nakala yako ya kisasi cha mzimu. Kisasi cha mzimu inaletwa kwenu na Chris Creation and Production. Sasa ipo madukani. Kwa mara nyingine tena, the best quality magic movie wanakuletea. Filamu bomba na yenye wingi wa maswali Tanzania. Hata kama ni mke lakini sio kigezo cha kuniuliza kila kitu. Mimi na wewe mapenzi hakuna tena. Siri ya majini 1 and 2 inapatikana katika maduka yote ya kanda nchini. Unaelewa kitu gani bwana? Unafasi yetu na akili. Sisi tunakizia timamu bwana. Inapatikana katika DVD, VCD na VHS. Wewe unaona raha sana, mimi kila siku kula na piki yangu. Jipatie nakala yako. Hii si mara ya kwanza. Niseme kitu gani? Bali ni muendelezo wa vitu vizuri. Si wengine ila ni wale wale wasambazaji mashuhuri Chris Creation and Production. Na ungwe hii wanamleta kwenu Suga, Magari, Zungu, Chacha, Ahmed, Zulea, Beatrice na Rehema katika bonge la movie la kutakata lililoandikwa na mtunzi mahiri Omari Mbega. Napungua kutokana na usembe. Jina la movie ni Back from Hell. Utanyofoa kichwa chake na weka stone. Visasi. Mauaji ya kinyama. Vilio vya uchungu. Sina budi kukiri. Sistahili kusamehewa. Back from Hell ni zaidi ya filamu. Usikubali kusimuliwa, usikubali kopi. Nunua nakala halisi. Inapatikana sasa madukani kote nchi nzima. Je, unataka kuwa tajiri? Kuona ni kuamini. Pata video ya mbinu za biashara ya Bwana Charles Nazi, mjasiriamali, mshauri wa biashara na mtunzi wa kitabu cha mbinu za biashara na maarifa ya kupata pesa na utajiri. Ndani ya video hii utafundishwa siri ya utajiri, namna ya kuanzisha biashara, namna ya kutafuta masoko, namna ya kupambana na matatizo ya biashara, kuandaa hesabu za biashara yako. Mifano hai ya wajasiriamali waliofanikiwa. Mwisho ni maswali na majibu. Unaweza kupiga simu nambari 0755394701. Sasa, semina za ujasiriamali kwa bei nafuu unaweza kuzipata kutoka kwa mwandishi Charles Nazi, mjasiriamali, mshauri wa biashara na mtunzi wa kitabu cha mbinu za biashara na maarifa ya kupata pesa na utajiri. Tuko pamoja. Niko na nyinyi. Chris Creation Production, bila kupumzika, wanakuletea kitu kingine kipya na tofauti kutoka katika ukanda wa filamu za kibongo, OCD. Kwa nini unatumia pesa nyingi sana?
na alizungumzia bonge moja la muvu lililojaa visa, mikasa, ubabe, jeuri na mbinu za kimafia. OCD, pata kujua usiyoyajua, jua zaidi unayoyajua. Lakini nitamkamataje bosi wangu? Elimika na kuburudika ndani ya OCD. Kaamka wa kuipokea, ipo njiani na kuja. Hapo leo umeingia katika moto ambao si wa kuchezewa. Limejipendekeza lenyewe au unamwogopa yule demu? Wenda dada yake je? Ha, huyu sio kaka Isaac kweli? Maisha ni safari ndefu na hayana tofauti na barabara kuu, ila Waswahili wanakuambia ukibuki step imekula kwako. Mama alifariki kwa kuwa wana majambazi, ila baba yupo. Baba bado anaishi katika ile nyumba ya Masaki ama? Baba anaishi Tandale kwa tumbo. What? Inakuwaje baba anaishi? Baba alikopa mkopo benki, akashindwa kurudisha, kwa benki wakaja kuchukua nyumba yao. Ina maana nyumba yangu?
Na kwa nini alikopa akashindwa kulipa wakati yeye ni afisa mkubwa wa TRA? Baba alikopa mkopo benki ili afanye biashara. Kwa sababu kule alipokuwa anafanya kazi TRA alifukuzwa kazi. Baada ya kupewa zile pesa, baba akapata matatizo, alipata stroke. Ikabidi zile pesa tufanye kazi ya kumuuguzia. Ndipo hapo benki walipokuja kuchukua nyumba kwa sababu aliweka dhamana. Naomba usamehe kaka mkwa hata utokee. Naomba usamehe na familia yangu. Yaliyopita si ndwele. Tugange ajayo sasa. Pengine Mungu alinipitisha katika njia hii leo hii nije kuwa kama nilivyo. Lakini sister, ni tabia gani unaonyesha mbele yangu? Kwani kuna kitu gani cha ajabu nilichokifanya zaidi kwako kaka? Hivi wewe, mbona unashangaza sana? Unapaswa kujua uko wapi na kwa nani. Oh, kumbe ninachopaswa kujua niko wapi na kwa nani. Nalijua hili. Na wewe, unachopaswa kujua, heshima ipo kwenye mavazi. Ni zaidi ya hapo. So, utanipa hayo mafuta au nini? Isaki, nashindwa kuelewa kabisa unaponiambia eti huyu hapa ni dada yako. Huyu dada yako huyu. Nashindwa kurudia same thing kila mara. Nilishakwambia huyu ni nani, unanifahamu huyu ni nani. Sasa unaponiuliza tena mimi nashindwa kukuelewa. Isaac, sitani nachokiongea, umenisikia?
Ukitoka hapo unaenda kazini, hakikisha na ucha ngudo wako unaondoka naye. Hivi nakusikia ama naota? Wala wote kaka. Anachoongea yuko sahihi na anaongea kwa kumaanisha. Mimi ni changudoa. Tena changudoa professional. Na karibia napata degree ya tatu. Nitakuwa doctor wa machangudoa. Okay. Sikiliza nikwambie. Ulikuja wewe na mume wako. Sijai kwenda kwa mtu yote kuomba msaada ya hifadhi. Wala sijai kwenda kwa mtu nikagonge naomba hela ya kula. Sawa? Mlijipendekeza wenyewe, mkaja mkasimamisha gari na kunichukua. Asanteni sana, naomba niondoke. Hapana. Sitaki, naomba niache. Samani weekend. Sitaki. Sikumaanisha kwamba wewe ni changudo wewe. Mimi bado nahitaji ubongo kwa nyumbani kwetu. Niko naomba nisamehe sana weekend. Samani dada, naomba niache. Historia maisha yako umeifanya siri sana kiasi kwamba hata mke wako siifahamu. Hapana Mary. Historia maisha yangu ya siri kama usemavyo. Na yote yalitokea tayari nikiwa niko chini ya jua. Kwa maana hiyo hata kama leo nitatoweka duniani, basi jua mwezi pamoja na jua vitasema kweli ulivyo. Lakini mpenzi, mbona hujaniambia chochote? Mary mke wangu. Nashindwa kwamba ni mlaumu mkubwa ama wale wazee wa mila. Maana cha maana ni kaka. Kaka Isaac. Kaka, mimi Lucy naomba nifungulie. Lucy, unatoka wapi usiku wote usaizi? Samani kwa usumbufu kakaangu. Nimechelewa natoka kwa baba. Isaac. Kwa umesahau? Tangu lini kunguru akaacha asili yake? Au umesahau ulikomtoa? Kwani umekuja na chumba hapa wewe? Hayo sio majibu wala sio maswali, umesikia? Alafu hiyo leseni yangu umechukua nini? Sikiliza nikwambie. Tena nisikize kwa makini. Hujui hata thamani ya hii nyumba. Wala hata hilo shehe. Kwanza shukuru Mungu umekutana na kakaangu, amekutoa huko kwenu kijijini. Hapo hapo. Ishia hapo hapo. Wewe. Nikupe wewe kama ni? Ndio maana nikaibeba. Tena wewe ndio naomba tuheshimiane. Naomba nipe loshini. Afu demu nitakuharibia. Nini? Wewe loshini yangu. Nipe loshini. Sikiliza nikwambie. Kakaangu ndo atafuta kwa jasho, kwa hiyo nina haki ya kutumia. Una haki kutumia kwako hicho? Yamekushinda. Kuna zurula kule. Ukaona haitoshi. Unataka mimi kunaibia ndoa yangu. Ya kwangu mimi kujaribu. Nisikie. Hapa niko ngana. Kama ukija kwa vita mimi ndo nimeziba. Wait. Tena mwambie kabisa mara yako nitamwalia. Nashukuru Mungu amekufunua. Shut up. Ya mimi na haya, lakini na uwezo vile vile wa kuolewa. Sitaki kukuoa. Shukuru Mungu najipenda. Kwanza nimeshukuru. Shut up. Sorry bro. Ila jiangalie. Sister. Jiangalie nini?
Jiangalie wewe ambaye unazurura usiku usiku na mchana. Unaona? Kukuheshimu kwangu, usidhani kwamba mimi nasahau historia jinsi ilivyo. Unajua fika kwamba mimi ni mtupa maganda na wewe ndio unakunde. Tafadhali, sitaki tena kuja kusikia unakorofishana au kugombana kwa aina yoyote ile na wifi yako. Iwe mwanzo na mwisho. Sorry bro. Mwenyewe. Isaac, nimekuvumilia, nimechoka. Umenisikia? Nimeshachoka kunyanyaswa kwako wewe na dada yako. Mimi hapa nataka talaka yangu tu basi. Kwa sababu haiwezekani. Kwa nini unataka kuniambia historia ya maisha yako? Katika maisha yangu sikupanga kuja kumweleza mtu yoyote historia ya maisha yangu. Kwa sababu kila ninapoisimulia huwa inanitoa machozi na kuniumiza. Na huwa inaletea stress za ajabu ambazo sitaki kabisa zije zinitokee tena. Kama usingenionyesha kama una nia kunihadisia, mimi nisingekulazimisha. Mary. Mke wangu. Kwanza tambua kwamba mimi nakupenda. Hilo nalifahamu. Then. Tambua kwamba wewe pia ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio mamangu, wewe ndio babangu, wewe ndio dadangu, wewe ndio in short wewe ndio familia pekee ambayo umebakia. Niamini ninapokuambia kwamba sina ndugu. Isaac. Usinifanye mimi mtoto mdogo, umenisikia? Tena usiniletee hizo ngojera zako. Unaponiambia kama huna ndugu, na yule ni nani? It's okay, my darling. Now let me tell you the fact. Isaac mwanangu. Ujambo baba? Sijambo. Maraba, maraba. Mbona umekuja kwa migule? Shule zimechelewa kwani? Kwa nini? Sijui, yenyewe mimi natoka darasa la kutanisha. Oh, pole sana. Tena nani? Kapata cha. Mama yako ametoka kidogo, ameenda shamba kuangalia. Habari za kwenu? Nzuri tu kaka. Shikamoo. Marahaba, vipi hali ya shemeji yangu na Isaac yako? Shemeji yako ajambo. Na Isaac pia ajambo. Isipokuwa tujui tu nyinyi hapa nyumbani, wewe pamoja na familia. Sisi wazima. Sisi wazima. Vipi mdogo wangu anaendeleaje? Mdogo wako shemeji ajambo. Karibu. Asante. Ali, hebu tupe nafasi kidogo niongee na bwana. Vipi jamani, mnataka kupindua nchi ni? Hapana shemeji. Ni mambo ya kawaida tu ya kifamilia. Haya, endeleeni. Haya, asante. Kaka. Ndio bwana. Nina mambo mawili makubwa ambayo yamenifanya mimi nije ili tuzungumze faragha kabla ya watu wengine kuyafahamu. Yeah. Sawa, uwanja ni wako. Unajua bwana, ndugu mwenda mtitu. Kaka, umeshaanza methali zako za kilugha sasa. Unajua kaka, wewe umekaa sana kijijini kule nyumbani. Kwa hiyo haya mambo ya methali na hau kwako ni mahala pake. Kwani hili uliozungumza sasa hivi lina maana gani kaka? Bwana, rahisi tu. Ni rahisi sana. Maana yake ni kwamba ndugu mwenda mtitu ni sawa na kusema ndugu ni kama kaniki. Unajua kaniki hata ungeifua namna gani haiwezi kuwa nyeupe. Ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndugu siku zote uwezo ukawatenganisha. Kaka, hilo ni kweli kabisa. Lakini ni kuambie tu kaka, nimepata jambo la heri sana ambalo nilikuwa nikitafuta sana kwenye wakati wote wa maisha yangu. Nimepata scholarship ya kwenda kusoma Marekani kwa muda wa miaka hii. Hey. Hongera sana bwana. Asante. Hongera sana mdogo wangu. Sana kaka. Hongera sana. Asante. Ndio, ndio. Namshukuru sana Mungu. Yeah. Lakini kikubwa kaka, nimekuja na ombi. Ombi langu kwako ni kutaka kukuachia familia yangu pamoja na shughuli zangu zote za kibiashara. Hakuna shida mdogo wangu. Ndio. Wewe ni mimi, mimi ni wewe. Sawa sawa. Maana wengine tabia zao sio nzuri, wanaamini sana wanawake. Ni kweli. Wanawake ni viumbe dhaifu rafiki yangu. Sana kaka. Na wengine wanakosea sana wanapoamini hao wanawake. Unaweza kutoka wanawake huku wanajenga kwa magorofa, halafu huku wao wanaendelea kuishi katika mazingira magumu kwa sababu wamewaamini kina mama. Wengine wanathubutu hata kuonga. Ni kweli kaka. Halafu kaka, wanawake si watu wa kuamini sana. Kwa sababu hawa ni watu ambao tunakutana nao ukubwani tu. Kwa hiyo si vyema ukampa siri zako zote. Haa. Lakini tukiacha hayo kaka, kuna vitu vya msingi sana ambavyo nimekuja navyo hapa. Kaka, ili faili lina kila kitu kinachohusu familia yangu mimi pamoja na vitu vyote ninavyomiliki. Maana yake ni kwamba humu kuna dokumenti zangu za benki. Humu ndani kuna dokumenti zinazohusu nyumba zangu pamoja na viwanja. Kuna nyaraka zote za hisa zangu za kwenye makampuni ninayomiliki. Yeah. Kwa upande wa benki, una uwezo wa kuingiza na kutoa pesa. Na hilo nimeliacha wazi kwa sababu uweze kushughulikia tatizo lolote litakalojitokeza kwenye familia yangu au kule nyumbani. Kwa hiyo naomba ukae navyo hivi kaka. Safari ni hatua. Bwana mdogo. Naam. Mimi sikutarajia kabisa. Kama unanipenda kiwango hiki na kuniamini kwa njia hii. Hey. Unajua ni ndugu wachache sana wanaofanya hivi? Ni kweli. Kwa hiyo ina maana mimi kila kitu humu naweza kufanya, yani humu kila kitu. Sema kitu. Kwa nini nisikuamini kaka yangu? Mimi nimezaliwa tumbo moja na wewe. Sikuzaliwa tumbo moja na mama Isaac. Bwana. Naam. Mungu akubariki. Asante sana kaka. Asante. Mimi nitakutunzia familia yako kama ulivyosema. Sawa sawa. Na nitahakikisha kila siku napita kujua wanaendeleaje. Asante sana. Siwe na wasiwasi. Nashukuru sana. Asante sana. Asante kaka. Asante sana. Sasa ndio. Mimi naomba niwahi kwenda tu ili nikaandae mambo yangu kwa ajili ya safari ya kesho kaka. I see. Yeah. Haya bwana. Asante sana. Asante kaka. Wende salama. Mungu awabariki sana nyinyi na waacha huko. Amina. Asante. Asante. Tufunulie basi alafu tujue kuna nini mama Isaac. Nakusogezea. Upakulie kwanza mtoto. Upakulie. Huyo ndio baba wa nyumba. Hiki hapa. Aha. Asante. Unampenda mwanao. Okay. Huyo ndio babangu, kwa nini simpendi? Kinatosha hiyo. Muongeze bwana. Wewe kuongeze kidogo. Mbona uli wewe? Kaka tu kidogo. Iki hapo. Ah, Isaac kwa kula una matatizo. Ah. Embo geuza hiyo glasi ya Isaac. Yes. Okay.
unaona naekea kwa sababu ni mtoto mkubwa. Kumbe unanifahamu. Nikusaidie kuweka juisi leo basi. Itakuwa vizuri. Leta glasi yako kwanza. Basi. Oh. Shit. Natosha mchuzi. Basi kidogo tu. Muongeze bwana huyu naye mvivu wa kula kweli huyu mtoto. Sijui kwa nini. Eh? Aiza. Na minyo. Changamka bwana kwenye kula. Leta glasi yako. Leo ndio la nyuma. Kwa nini? Isaac. Hmm? Nasahau wajibu wako wa shule. Mama. Mimi nashiba. Hey, hebu kula chakula. Wewe. Nimeshiba, mama tumbo limejaa. Mara hii umeshiba? Kula mwanangu kidogo. Nimeshiba kweli tena mama. Wewe Isaac. Hebu rudi mezani ule bwana. Nimeshiba baba. Ah, njoo. Rudi kule. Kaa pale kula chakula. Hata tujianza kula wewe tayari umeshiba. Maana yake nini? Chukua kwa chukua ndizi. Peleka hospitali mimi. Kwa nini kuna matatizo? Minyo inamsumbua huyo. Baba mimi sina minyo. Isaac. Na mama Isaac. Leo nina jambo zuri sana la kuambia. Na ndio maana nikataka Isaac arudi kwanza ili ale na anisikilize. Mbona mfurahi? Sasa nitafurahi wakati sijafahamu kwa mjambo gani nataka kuniambia. Mnatakiwa kufurahi tu kwa sababu mmeshasikia ni jambo jema. Haya, tuambie. Sasa ni hivi mke wangu. Mimi mwenzenu nimepata scholarship. Mm-hmm. Na kwenda Marekani kusoma kwa miaka miwili. Mungu akubariki sana. Wewe utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Hai saki. Wewe unabaki na mimi. Baki baba yako atakaporudi. Sawa. Baba. Isaac. Wewe unasoma. Sawa. Naamini unaipenda sana shule yako. Si ndivyo? Sasa wewe soma kwanza mpaka umalize na wewe utakwenda ngambo kusoma. Sawa mwanangu? Sawa baba. Mfurahi. Mama Isaac. Ndio. Naomba tukimaliza kula hapa ukaniandalie vitu vyangu niwekee kabisa kwenye begi. Sawa. Sababu safari ni alfajiri ya kesho. Ina maana safari kwa muda mrefu au? Safari ipo muda mrefu tu. Mwezi mzima inaandaliwa pale ofisini. Sasa mbona kuniambia mapema? Mama Isaac bwana. Ningekuambia mapema na leo na kama ni hivi nilivyokuambia leo kuna tofauti gani? Tofauti yake nini? Mbona jambo la heri nyi wanawake amlifurahii, unataka kulitia nuksi tena? Lakini mume wangu hajanitendea haki. Wewe unataka nikutendea haki gani? Haki zote ninazokutendea bado uridhiki tu, unataka tu sijui nitende haki gani. Au ni siye? Simaanishi hiyo. Mimi natumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotusaidia katulinda kutwa nzima mpaka kufikia wakati huu. Mhm. Hilo ndio ambalo ulikuwa unatakiwa uliseme mapema kabisa baada ya mimi kukupa taarifa za safari. Naelewa? Hebu naomba tufumbe macho kidogo. Ee Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupatia chakula chote tangu asubuhi hata usiku huu. Tunakuomba Baba ukatulinde na hatari zote za adui zetu. Tunakuomba pia Baba ukaiandae safari yangu kwa mikono yako mwenyewe. Tunashukuru kwa kukukumbuka Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo yule baba alienda Marekani.
Yeah. Alipomaliza masomo yake alirudi. Lakini kwa bahati mbaya hatukuwahi kuonana naye akiwa yuko hai. Alikuwa tu ni mwili wake ambao hawezi kusema na sisi chochote. Ikawaje sasa? Alipata ajali mbaya akiwa katika taksi ambayo alikuwa amembeba kutokea uwanjani hivi kumrudisha nyumbani. Tangia hapo huo ndo ukawa mwanzo wa shida zangu kwa miaka kadhaa. Zangu, kama mnavyojua kwamba mtu anapofariki basi mtoto mkubwa wa marehemu huwekwa kitini akaweza kuchukua nafasi ya babake kwa ajili ya kutawala ukoo. Sawa? Sasa mtoto wa marehemu kuje mbele kalie kigoda hiki hapa. Toka hapa. Isaac mwanangu, na kukabidhi pinde huu. Pokea. Pia kukabidhi shuka hii. Kuanzia sasa wewe ndio utakuwa unasimamia wala babako Ibrahim. Sawa? Naomba miungu yetu ikuongoze na ikusimamie mpaka hapo utakapokuwa mkubwa. Je, baba? Kwanza poleni sana. Baada ya hayo makubaliano yenu umeyamaliza vipi? Na kama umeyamaliza unaweza kutueleza zaidi na sisi tuweze kufahamu zaidi. Sawa. Ndugu zangu, la mwisho ni kwamba kwa desturi za mila zetu utawala wa Ibrahim utasimamiwa na Isaac akiwa chini ya Manase. Na yeye huyu Manase atamrithi mke wa marehemu pamoja na mali zake zote mpaka hapo Isaac atakapotimiza umri wa kuongoza au utawala huko. Sawa? Sawa. Baba zangu, lakini mbona mkuniuliza kuwa niko tayari kurithiwa au la? Pia sioni muhimu wa Manase kusimamia mali za marehemu mume wangu wakati mimi ni mtu mzima. Kwa nini sisimamie mimi mwenyewe? Kenele wewe, ala, hebu kaa chini. Unadiriki kwasi
mila na desturi za mababu zetu. Hivi unapata wapi ujasiri wa kusimama ukafungua kinywa na kuzungumza mbele yetu sisi wanaume? Jamani, hii ni laana, uchulo na dharau ndani ya ukoo wetu wa Ibrahim. Hivi wazee wenzangu, sijui mnalionaje? Sawa sawa. Ndugu zangu, naomba mtulie. Naomba sana mtulie, msiwe na jazba. Sawa? Sawa. Mwanangu, kilichoamuliwa na ukoo kimekwishaamuliwa. Sawa? Sawa. Si busara hata kidogo kubishana na wanaume hapa. Hebu angalia. Hawa wanawake wote, je, kuna mmoja mmethubutu kuongea chochote mbele ya wanaume? Hakuna. Sasa si kwamba hawana cha kuongea, wanayo mengi sana, lakini wanaijua mila na wanaheshimu mila zetu. Ndio maana wanaume wamekaa kimya. Isaac, leo jioni hii na mpaka usiku leo sasa, nadhani nakumbuka maagizo ya wazee ya kwamba ni lazima nikutunze wewe pamoja na Isaac. Nakumbuka sana, lakini kigezo cha leo cha kunitunza mimi na Isaac hatuhusiani na kulala hapa. Alafu kwa mkeo, je, Mama Lucy anajua? Ani huna tatizo kwa sababu yeye anajua mila. Ishia hapo mimi. Nakwambia ishia hapo hapo. Mimi sirithiwi. Mimi ni Mkristo safi. Mila ni, mila yangu ni pale maandiko yanavyonielekeza. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa. Lakini mama hizi kanataka kujua jambo moja. Ukweli unabaki pale pale. Nikomba nakupenda. Na mimi nataka kuhakikishia jambo moja mama. Ya kwamba kwako nitalala siku hizi. Afu kwa Mama Lucy siku mbili. Ili ni kufariji lakini, sawa? Siko tayari na udhalilishaji wako. Hata kama kutaka kuniua, niue tu. Unaona mlango? Naongea na wewe. Unaona mlango? Marahaba, ujambo? Yeah. Habari za masomo? Sure. Vipi, masomo mazuri, eh? Ma, jambo. Sikiza shemeji, nataka uelewe kwamba sina utani na wewe. Sasa, ule mlango, kafungue, uwe nje ya ule mlango, kafuate Mama Lucy. Okay, mimi nakwenda. Lakini kaa ukijua kwamba nazi haishindani na jiwe. Utanyoka tu. Nisiwe mwanaume. Mama, kwa nini mkubwa kufanya nini? Usijali mwanangu. Huyu mtoto wangu pekee. Najua kadri ninavyozidi kusimulia moyoni naumia.
Naomba niendelee kukusimulia kesho. Naomba ruhusa nikamwone baba na ikiwezekana nikamwambia kwamba ulikuwa unamhitaji. Kama itawezekana naweza nikaja naye pia tukaja wote pamoja. Sawa, ila ningependa ujaribu kumshawishi sana ikiwezekana uje naye. Kuna shida. Tajitahidi. Naweza nikaja naye. Sawa. Shikeni basi tutumia kama nauli. Lakini dale, mi sioni sababu ya dadako kuendelea kuwepo humu ndani. Makimi namuona hana adabu kabisa. Naona sasa hivi wifi yako amegeuka kama kuwa mke mwenzio, si ndio? Hapana, sio hivyo. Unajua sister yako anaboa sana. Hata hivyo tuachane na haya. Naomba basi ni DC. Okay. Mwamba wenye imara kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo kunisafisha dhambi, kunifanya mshindi. Si kazi ya mikono ile. Wow, my love. Habari za leo? Mfuate nini chumani kwangu? Nakuuliza umefuata nini chumbani kwangu? Habari za leo? Lakini naomba ujue kwamba mbio za sakafuni siku zote huishia wapi? Ukingo. Okay? Ondoka! Jamani. Kwani kuna nini? Mpaka tunagombana hivi kuna nini? Manase, achana mimi kabisa. Sasa kuna nini? Acha na mimi Manase. Kuna ugomvi jamani? Eh? Kuna ugomvi gani? Eh. Nasi haishi ndani na jiwe. Shabu ya usinidanganye. Mimi ni mwanamke jasiri. Tena zile kwa dhati kupika hiyo sanyeni nyinyi wanaume. Nasema hivi. Hata Biblia yenyewe inazungumza. Hivi unafika kulishawahi kuona mwanamke anahesabiwa kwenye hesabu ya hata hasa ya wanaume? Mtu ni mwanaume. Sawa? Mwanamke ni chombo dhaifu tu. Mimi nasema badiliko ni lazima. Hata isipowezekana kwa wengine, kwangu mimi lazima itatokea. Sihitaji msaada wako. Kama msaada wako unaambatana na ngono, sihitaji. Nataka ujue. Nataka ujue hivi. Siku zote mila na desturi huwa haibadilishwi. Hakuna kizazi chochote kinachoweza kubadilisha mila. Unatakiwa ujue. Wewe ni mke wangu, sio kwa haya wewe. Mimi ni mke mdogo wako. Pia wewe ni mke wangu. Hata kama ni mila, haziambatani na upumbavu wako unaofanya. Mke wangu. Marado, jambo. Habari za shule? Tunazuka furaha. Hivi sasa hivi ungetupenda kununua nini? Kununua nini? Biskuti. Biskuti zinaharibu meno wewe. Sasa umesikia eh? Chukua hii hela, kanunue chips, mayai, kuku na soda ujichane eh? Sawa mwanangu? Asante.
Asante. Haya. Sasa nataka kujua jibu langu. Uko tayari kurithiwa ama la? Leta ungefungua moyo wangu kwa kugundua jinsi gani ninakuchukia. Ninakuchukia mpaka viatu unavyovaa pia ninavichukia. Mpaka na nguo zako pia. Sasa toka nyumbani kwangu. Okay. Mimi nakwenda. Lakini nataka kukuambia kitu kimoja. Utajuta kuzaliwa mwanamke. Kumbuka. Mwana mkaidi hafaidi mpaka siku ya idi. Toka! Kwamba nazi haishindani na jiwe. Umeona? Umeona? Mwanaume ni mwanaume tu. Baba, kumbuka madhara ya uamuzi wenu. Madhara gani mwanangu? Ina maana baba ufahamu kwamba huyu Baradhuli ameniibia fedha zote benki, hakuna kitu. Bibi koma, Baradhuli wewe mwenyewe. Tena ukoma kuita mwanangu Baradhuli. Wewe ishia kwa hapo mwanamke wewe. Unapomwona mzee ananyolewa wewe tia maji. Yale ndikuta mimi anaweza kukuta wewe muda si mrefu. Hivi wewe mwanamke, ingekuwa ni mume wako amefariki afu mume wangu mimi akakutendea kama jinsi anavyotendea mume wako, ungejisikiaje? Ina maana mimi nakaribia kufa, eh? Enyi vijana. Hebu sikiliza kwanza. Eh? Hebu tukae. Hebu kaeni. Kaeni. Mimi nashindwa kuwaelewa wanangu. Eh? Hasa wa kike mnapokuwa mjini, sijui. Sijui mnakuaje. Unajua kwa mdogo. Hapa mjini kuna vijinjio, sijui wanaita viasasi, sijui wanaita vitu gani. Harakati hawa wana kina mama. Vinatuharibia sana mila na desturi zetu. Kwa kuwafanya hawa kina mama waanze kuiga utamaduni wa kimagharibi. Hivi ni kweli? Hizo mila zinaruhusu dhuluma kwa wajane? Siwaelewi. Siwaelewi kabisa. Bibi hujazulumiwa, eh? Isipokuwa kikao cha familia kimekaa kimeamua wewe pamoja na mwanao muwe chini ya baba harusi mpaka hapo mwanao atakapokuwa mtu mzima akakabidhiwa mali zake. Akuzulumu nani? Baba, nataka kukuhakikishia kuwa hata mkinifilisi kila kitu, siko tayari kurithiwa. Naomba mnielewe vizuri. Baba, wala hilo lisi. Na usihangaike sana na kiumbe kinachoitwa mwanamke. Wewe mwanamke, ninaona unang'ang'ania sana sana kuachie mali za marehemu mumeo. Mbona yeye mwenyewe hakukuamini? Eh? Hakuniamini. Hakuniamini kivipi? Kwani wewe hujui? Wakati mimi na mume wangu tulikuwa tunakaa na kupanga kila kinachokuja katika maisha. Sasa kwa nini alimpa kaka yake namba za siri za benki badala ya kukupa wewe? Eh? Unasemaje? Sasa fedha za benki nilitoaje? Kama ningekuwa sina namba za siri za benki. Eh? Mama, fikiria kabla hujawa zuzu. Sikiliza ndugu wangu. Mimi nakushauri kitu kimoja.
sio kibaya kubaliana na mambo ya ukoo. Mimi nakuahidi nitakuwa pamoja na wewe kukusaidia kwenye haya maswala. Wewe mwanamke wewe, niondole uzuzu wako hapa. Mimi thirisiwi. Period. Mwanangu, nadhani tumejitahidi sana kukuelewesha. Yes. Ili upate furaha katika ukoo wetu. Lakini uelewi. Sasa, sisi tukusaidia vipi? Ubishi wako mwanangu, hauwezi kubadili mila na desturi zetu. Yeah. Kama vile ambavyo huwezi kubadili jinsia yako kutoka ya kike kwa ya kiume. Mila zetu hazibadiliki. Haswa kama vile chui ambapo hawezi kubadilisha madoa yake. Sawa? Kwa taarifa yako. Unasemaje? Ninachotaka kukwambia hivi. Huo ndio kweli wenyewe. Hapana baba. Sikubaliani na baba. Hivi wewe mwanamke, mbona unatusumbua sana? Eh? Unayo hati ya nyumba wewe? Na kama mume wako angalikuamini. Sawa. Angeweza kunipa mimi kila kitu ikiwemo hati ya nyumba. Kwa maana hiyo, mimi ndiye ningepewa dhamana ya kurithi kila. Am I clear? Sasa, na huko mahakamani ambako unajitegemea, unafikiria, mara nini, nini, na haki, nini, na nini. Utaenda na nini? Utaenda kwa ushahidi gani na kuuliza? Ha? Ebu niambi. Sema. Mm-hmm.